Haya, Bomet hoye! Bomet hoye! Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Bomet, especially Chabalungu, ndio wameumia sana, Your Excellency. Barabara hii yenye nilikuja September mwaka jana, tulikuja kutembea na hawa injia yote. The most difficult thing, shida kubwa sana ya barabara hii, ni kwamba watu wa Chabalungu wako na mchanga mbaya sana, Your Excellency. Hii mchanga ya black cotton soil ndio inafanya construction ikue ngumu. Mimi nakuomba Rais, nikikuja kwako uniongezee pesa kidogo, tuongeze hii area kidogo, Your Excellency. Mimi nimekaa na hao viongozi hapa, na hawa, Your Excellency, unaona barabara kutoka hapo Kapkwen iteremuke Olbutio iende pale Siongiroi. Your Excellency, tukifanya hiyo connection itasaidia kupeleka barabara hii iende mbele. Pia, Your Excellency, hawa wananchi wanaomba tusimalizie hapa, tushike iteremuke iende Korkor, iende mpaka huko mahali inaitwa Kamkunji kwa upande wa Nyamira County, Your Excellency. Ndio hawa wananchi wapate kusaidika kwa sehemu hii. Pia kwa town, Your Excellency, under affirmative action, ingawa barabara zenyewe ni za county, tumeamua leo na wewe mwenyewe utaenda ku launch, tunaongeza another 5 kilometers of roads kwa Bomet town, Your Excellency. Umesikia mjumbe hapa akikwambia kuhusu shida ya jam kwa Bomet town. Tukitaka kutoka shortcut kutoka Bomet town tutoke nje, tusaidia wananchi, Your Excellency, na ni wiki mbili tuta launch ile bridge ya, Your Excellency, tuta launch ile bridge yenye inaitwa Captain Bulliet Bridge, Your Excellency. Hiyo bridge imekaa kwa miaka mingi sana. Hiyo bridge imekaa kwa miaka mingi. John Koech ndio alianza kujenga zamani. Na mimi, Your Excellency, nilipokuja hapa September, na hao wananchi wakatuomba kwa chini ya wiki mbili tatu tutatangaza kandarasi na Captain Bulliet Bridge itajengwa ndio isaidie watu wetu hapa. Your Excellency, kuna mambo ya airstrip. Airstrip ile ya Kapkwen, Your Excellency, au wananchi wanataka pia kuenda ngambo kama wale wa Kericho. Sasa, Your Excellency, unajua nilienda Homa Bay, nikaenda Migori, governor ya Migori na Homa Bay wameshirikiana na mimi. Nataka pia county government ya hapa Bomet wangangane kutafuta shamba hapa Kapkwen, sisi tutajenga the airstrip ndio isaidie watu wetu. Bali na hayo, nashukuru Rais kwa kazi yote unafanya. Mimi niko hapa na PS wetu wa barabara Bwana Mbukwa anatusaidia, Bwana Kandia ako hapa na maengineers wetu hapa, tutahakikisha kazi yako inaenda mbele. Asanteni sana, big up Bomet. Achamok, Mungu awabariki sana. Niko hapa na leader wetu wa majority. Huyu ndiye ananisaidia.